Ndugu mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufungulia channel hii ya Ujenzi Unaendelea, naitwa Tiba Kasigara Kagoma Nyamvula Nyangeno Yakata za Petro Nganugangara Kichodo Mwingi Paulo Mapando Kansigo. Tunafanya kazi katika viwango bora kabisa, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wa channel yetu ya Jiba Kasigara Kagoma. Asante, endelea kufuatilia channel hii, angalia tunapaua katika viwango bora kasa hapa nipo juu kabisa juu, mtazamaji wangu. Kwa unaweza ukatupigia simu, ukaingia kwenye tovuti yetu www.ujenziunaendelea.com au ukaingia kwenye ukapakua. Yaani tunasema ukapakua. Na unapakua app yetu inaitwa Ujenzi Unaendelea. Asante. Pakua tu usiogope. Ipo Play Store, wewe andika Ujenzi Unaendelea utapakua. Basi. Utatafuta na utaona shughuli zetu zinafanyikaje. Asante. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuangalia chaneli zetu na unaendelea kutusupport ili tuendelee kufanya kazi. Asante, tunakushukuru. Tulipaua nyumba hii. Tumeitwa tena kupaua nyumba hii. Safi. Asanteni.